Hi there, mriri mutana vatanzira urakasa kukuru manyamburiyo kukanusu manyamwiza kanusu kundashi tamana nyamwiza nima ni mshamelewa. Izoveli, we are on location, Amity Realtors Limited, umtau ni ambara aba uwarusuna yu guzaja mataka imita kiri ukwenda yuna 150 by 100, yu 100 by 100, over 1 acre, over 1/2 acre omuhendo guono guono kwenda nika saizi yone yu kwenda rajini kutatu haa milioni shotini streka notungitaka umrumbarasi mwenta elewa Amity Realtors Limited izoveli marketing street chosika house level 1 oji ugani enamu bichiza ukora ukagula kando kakumano shashula mpora mpora kando wenu omundu wenu wezuke ngu itaka mchisho mwenye zikuchiza yo umu yangeli umuwiro mga hati watu ngitaka mwenye kuru mwenye jomula Amity ugani enitwe kani tuwase kwenye zitaka ni very affordable kando wase kujira payment plan mungi kando tunge ebyanga vyona umurubrenja visova izomi tuta ira visova sati ni campaign zitu Flash Fridays, Super Tuesdays, if Shari was broken, some Shari Takaya million town, one of the million in the ministry, and you couldn't want the million in town. The name of us, Chara and Amity Walters Limited. Muntaya is already Otunja or Water, if Shari Runja or me.